Mapenzi yanarani dunia. Mapenzi yanautesa moyo sana. Mapenzi ni kama yai ambalo ukilishika unahitaji uwe makini sana. Yai ambalo wasiwasi wako mkubwa na kulidondosha. Lakini tunapozungumza mahaba na mapenzi, ni kama askari uliokabidhiwa jengo kubwa lenye almasi na dhahabu. Ulilinde na kulifikisha sehemu ambayo inaweza ikawa ni salama kwako. Hayo ndiyo mapenzi yalivyo. Lakini wakati mwingine naweza nikasema mapenzi ni kama dereva wa gari. Unaendesha gari la kifahari sana. Unakuwa na umakini mkubwa kuhakikisha kwamba gari lile aliendi mrama. Watu wengi wamekuwa wakiteseka juu ya mapenzi. Wapo ambao wanakwenda kwa waganga kuhakikisha kwamba mapenzi yao yanarudi. Wapo ambao wanalia kila kukicha juu ya kurudisha mapenzi. Basi daktari wako wa mapenzi, Dr. Mengi aka Kisiki, anakwambia mapenzi dawa yake ni ulimi. Kiwa na ulimi mzuri juu ya mpenzi wako, basi hakuna linaloharibika. Ulimi uwaje basi? Katika mapenzi kuna wakati muhimu sana. Ukiutumia wakati huu, ndipo utakapogundua kuwa mapenzi yana faida na hasara zake. Tumia ulimi katika usiku tulivu unapokuwa na mwenza wako. Jaribu kuongea maneno mazuri juu ya ulimi wako. Basi hiyo itakuwa ni kama zege juu ya maisha yako. Jaribu kuzungumza naye. Wewe ndiye mwenye ufunguo wa moyo wangu, nakupenda sana. Kila ninapokuwa naangalia macho yako mazuri, huwa najiona mimi ni mtu mwenye bahati sana kuwa nawe. Wewe ni mrembo. Wewe ni mtulivu. Wewe ni mpole mpenzi wangu. Wewe ni mnyenyekevu na mwaminifu. Hakika nimependelewa na Mungu kuwa na wewe maishani mwangu. Nakupenda sana. Nakupenda sana. Upendo wako umeleta furaha maishani mwangu na ndani ya moyo wangu. Upendo wako umeifanya dunia yangu kuwa mahali pa furaha, kwa sababu uko ndani yangu. Umegusa nafsi yangu kwa njia ambazo maneno yangu hayawezi kuelezeka kabisa. Toka siku ya kwanza nilipokuona, nilivutiwa na wewe. Tabasamu lako, uzuri wako, akili yako, moyo wangu na roho yangu na mwili wangu, vyote ni vyako. Mimi ni wako kabisa, nakupenda. Kukupenda ni jambo rahisi sana ambalo nimewahi kufanya katika maisha yangu, na ni jambo ambalo ningependa kuendelea kulifanya maishani yangu yote. Muda tuliokaa wa miaka ambayo tumekuwa sote imebadilisha mambo mengi sana, lakini
Jambo ambalo halijabadilika ni jinsi ninavyojisikia kila ninapokuona karibu na wewe. Ni mpenzi wangu. Mara nyingi ninapokuwa karibu na wewe huwa najiona ni kama ndio wa kwanza tunaanza uhusiano wetu. Moyo wangu najua huko salama mikononi mwako mpenzi wangu. Baada ya miaka hii yote ya kuwa pamoja, nataka ufahamu kuwa bado unawasha moto ndani yangu ambao ni wewe utakayeweza kuuzima. Sijawahi kujuta hata dakika moja ya kuwa na wewe katika maisha yangu. Wewe ni kipenzi cha moyo wangu na nuru ya maisha yangu. Wewe ni wa thamani zaidi kwangu kuliko kitu chochote au mtu mwingine yeyote, na nitakusamini milele. Kila siku ninapoamka na kukuona wewe pembeni mwangu, huwa najihisi kama nipo ndotoni, katika ndoto nzuri ambayo kamwe sitaki kuamka kutoka katika ndoto hiyo. Nakupenda mke wangu, nakupenda mpenzi wangu. Umenipa kitu muhimu sana ambacho pesa haiwezi kununua: upendo usio na kipimo kama wa kwako. Nazidi kukupenda zaidi kila siku inayoitwa leo, na nikuonapo tabasamu lako ndiyo unimaliza kabisa. Umefanya maisha yangu kuwa ya thamani zaidi kuliko unavyofikiri. Yaani, umeniongezea vitu vingi maishani mwangu. Upendo wako umekuwa ndio msukumo wangu wa ndani, motisha yangu na chanzo cha faraja yangu. Kadri ninavyoendelea kuwa na wewe pembeni yangu, ninajihisi kuwa naweza kufanya chochote. Sina upendo na msaada wako siku zote. Najua, sababu najua nina upendo wa dhati kabisa na wewe, na msaada wako ndio upendo wangu. Nakupenda mpenzi wangu. Kila unapokuwa mbali na mimi, huwa siwezi kuacha kukufikiria na kutamani urudi nikushike tena mikononi mwangu. Umeleta nuru katika maisha yangu, na kila siku unanipa nguvu ya kusonga mbele zaidi. Asante sana kwa upendo wako kwangu. Umenisaidia kuwa mwanamume bora kabisa. Kwa kila sekunde umenisaidia, ambayo umekuwa pembeni yangu. Hakuna mtu ambaye anaweza kunielewa kwa jinsi ninavyoelewa, lakini lazima niseme ukweli kwamba nakupenda. Dunia imekuwa mahali pazuri zaidi kwa sababu wewe ni upo, mpenzi wangu. Mpenzi wangu, wewe ni wa kipekee sana. Natamani ujione kupitia haya macho yangu ya upendo. Mapungufu yako sio kitu, naye sikuzuie kutimiza ndoto zako. Upendo wako ndio kitu muhimu na cha thamani zaidi katika maisha yangu. Siwezi kukuchukulia kawaida tu au kuja kusahau jinsi nilivyo na bahati ya kuwa na wewe. Sasa hivi siwezi kufikiria maisha yangu bila wewe. Nina furaha sana kwa kuamua kunipa moyo wako, na wewe unao moyo wangu. Sasa naomba tuishi milele. Wewe ni malkia wangu na wa moyo wangu.
Tangu siku ya kwanza tulipokutana nilijua kuwa wewe ndiye mwanamke unayenifaa. Upendo nilionao juu yako ni mkubwa zaidi uwezavyo kufikiria. Malkia wangu wa nguvu, wewe ni nguvu na wewe ni upendo kwangu. Malkia wangu wa nguvu, uzuri wako, akili yako, hekima zako sio rahisi kuelezeka kwa maneno. Mapenzi ni kila kitu. Nakupenda sana mpenzi wangu. Haya ni maneno ya mahaba mazuri ambayo utamfanya mwenza wako atabasamu sana. Ni daktari wa mapenzi anayetibu moyo wako katika hali nzuri ya maneno ya mahaba. Maneno haya utazungumza na mwenza wako mara tu mnapokuwa katika eneo lenu la mapumziko baada ya kazi nyingi na uchovu. Hivyo basi utajenga na kuimarisha upendo wako. Asante. Kama ndo mara yako ya kwanza kujiunga katika channel yangu, na kuomba ukliki button nyekundu iliyoandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kumpata daktari wako wa mahaba na mapenzi. Karibu tusikilize mambo mengi ya mahaba na mapenzi. Asante. Karibu sana. Asante.